Mambo vipi? Karibu sana kwenye simulizi yetu ya leo inayoitwa Moyo Imara. Nikukaribishe sana mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Kama bado hujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Naitwa Kasim. Mimi ni mwanaume ambaye nimewahi kuweka maisha yangu kwenye sahani ya moto. Nimeweka maisha yangu rehani ili kuokoa roho ya mwanamke niliyempenda kuliko pumzi zangu mwenyewe. Matokeo yake sasa, alinikataa na akaniumiza moyo wangu, hata hakujali upendo wangu niliomuonyesha. Aliniumiza, na yeye ndiyo kiumbe wa kwanza duniani aliyeniumiza licha ya mimi kumpenda sana. Kila kitu kilianza miaka 2 iliyopita kule Mtwara, ambapo mimi nilikuwa ni kijana wa kawaida sana, msukuma mikokoteni na mbeba mizigo sokoni. Sikuwa na gari, sikuwa na akaunti ambayo imetuna au imenona benki, lakini nilikuwa na kitu kimoja tu: moyo msafi usio na doa katika upendo. Kwenye mtaa wetu kulikuwa na binti mmoja anaitwa Nuru. Nuru alikuwa ni mzuri bwana, mzuri wa sura na umbo, kitu kilichofanya vijana wote wa mtaa waweze kumtazama kwa matamanio. Na kila walipokutana vijana 2-3 wakimzungumzia, walikiri wazi kwamba alikuwa mrembo kweli, na kila kijana alikuwa anatamani kuwa naye. Nuru alikuwa anaishi na mama yake kwenye chumba kimoja cha kupanga, na maisha yao yalikuwa ya kawaida yaliyojaa dhiki. Mimi nilimpenda Nuru tangu siku ya kwanza nilipomuona. Kila nikipata pesa ya mzigo sokoni, iwe shilingi 5,000 au 10,000, mimi mwenyewe nilijinyima. Nilikuwa siri vizuri, nilikuwa nachukua pesa kidogo au pesa karibia yote na kuikimbiza kwa kina Nuru. Nilikuwa nakwenda na vijizawadi. Nilikuwa nanunua unga, mafuta, mara nguo mpya nilimnunulia na nikawa nampelekea. Lakini Nuru na mama yake walikuwa wananitazama kama takataka. Licha ya kupokea zawadi zangu, lakini walionekana wazi kutokuniridhia. Kwa hiyo walikuwa wanapokea vitu vyangu kishingo upande, lakini ni wazi walionekana kuwa hawajaniridhia. Siku moja nilimfuata Nuru nyumbani kwao. Nilimkuta pale kwao. Nilimkaribia na nilizungumza naye kwa ukaribu sana. Nakumbuka nilimshika mkono, tena kwa upole na kwa upendo. Nikamwambia, Nuru, mimi sina utajiri wa dunia nzima, wala sipo kwenye orodha ya matajiri wenye uwezo wa kuishi maisha yao kwa vile wanavyotaka na kufanya yale wanayohitaji na kuwafanyia wengine au wawapendao kile wanachokitaka. Lakini nakuahidi, nikipata chochote, nikipata vijisenti, nitagawana na wewe. Nipe nafasi kwenye moyo wako. Naona bado nafsi yako ni nzito na moyo wako haujaridhia kabisa kuwa na mimi. Ninaomba unipe nafasi kwenye moyo wako ili safari yetu iwe ya furaha. Wakati nazungumza pale, nakumbuka Nuru aliniangalia kwa hasira sana na alikuwa ananiona kama kituko mbele yake. Hakuishia hapo, akanisukuma, hebu toka. Nakumbuka nilidondoka pale kwenye vumbi, kisha nikawa nainuka. Akaniambia maneno ambayo yaliniingia kama msumari wa moto katika masikio yangu. Moyo wangu uliumia sana kwa maneno hayo. Alisema hivi, Kasim, hivi ujitazami kwenye kioo? Angalia nguo zako zilivyochakaa, jinsi unavyonuka jasho la mizigo. Mwanaume unanitaka mimi ukiwa na hali hiyo? Utanipa nini? Wewe mwenyewe tu mambo yako yanakushinda. Muonekano wako ni kama mchunga ng'ombe. Hali yako mbaya, hakuna ambacho hata kina wafadhali kwako mwenyewe. Sasa kwangu unataka kunifuja, unataka kunimaliza na kunifanya nionekane kama kituko, si ndio? Yaani mimi niwe na wewe niache watu wa maana kabisa wa kuwa nao? Wewe umechanganyikiwa, sio?
Hebu ondoka hapa. Sitaki usumbufu wako tena, nikwambie. Ukiendelea kunisumbua nitakuwa na kushtaki. Na uache kama inawezekana usikanyage kabisa hapa nyumbani. Mimi nina mwanaume bwana. Mwanaume anayenitaka mimi, ambaye ananipenda mimi, ambaye ananihusudu ni Rashidi. Bila shaka Rashidi unamfahamu. Hapa pote hapa watu wanamjua. Rashidi mwanaume smart. Rashidi ni mwanaume mwenye kila kitu. Rashidi ana magari ya kifahari, ana duka kubwa la vipodozi mjini, na ananipa kila kitu ninachokitaka. Wewe utanipa nini? Nitashiba hayo mahaba yako ya ufukara. Ondoka hapa, usinidhalilishe kabisa. Maneno yake yalinichoma sana. Baada ya sekunde kadhaa, wakati Nuru ananipasha yale maneno, mama yake Nuru alikuwa akitokea ndani. Ni kama aliyekuwa akifuatilia mchezo mzima kwa ukaribu. Si ajabu alikuwa anachungulia dirishani. Kwa hiyo aliona kila kinachoendelea. Badala ya kumkanya binti yake, alinitolea fagio na kuanza kunifukuza kama mbwa mwitu. Toka hapa kijana. Panya hawezi kuoa njiwa. Usiniletee uchulo wewe. Wewe, hebu nenda huko ukatafute hela kwanza. Kwa kweli nilijisikia vibaya sana. Nilikuwa nimesimama kwa mbali, nikamwangalia Nuru na mama yake ambao alikuwa anaendelea kuniporomoshia maneno makali. Moyo uliniuma sana, lakini bado sikuwa na kinyongo nao. Nilimjibu Nuru nikasema, sawa Nuru, lakini ukweli utabaki pale pale. Mapenzi ya kweli hayapimwi kwa uzito wa pochi. Ninaamini tu ipo siku tutakuwa pamoja. Basi nikaondoka zangu na harakati zangu nyingine nikaendelea nazo. Miezi michache baada ya tukio hilo, maisha ya Nuru yalibadilika ghafla. Siku moja, akiwa kwenye duka la mpenzi wake tajiri Rashidi, Nuru alianguka chini na kupoteza fahamu. Akakimbizwa hospitali kuu ya mkoa. Habari zilisambaa mtaani kwamba Nuru yupo mahututi. Nakumbuka mimi ndiye nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kukimbilia hospitali. Nilimkuta mama yake Nuru akiwa analia kwa uchungu mkubwa katika korido za hospitali. Nilipofika pale nikamuuliza kulikoni. Mama yake alinitazama kama mtu ambaye hana tumaini naye, na wala hata kujibu. Punde mganga mkuu ama daktari alitoka chumbani akiwa na uso wa huzuni. Aliposimama karibu yetu, alitutazama sote, kisha akasema, vipimo vinaonyesha kuwa Nuru ana tatizo kubwa sana la figo. Figo zake zote mbili zimekufa, hazifanyi kazi tena. Mfumo wake wa damu umejaa sumu tu. Anahitaji mtu wa kujitolea figo mara moja, tena haraka sana, ndani ya saa 48. Haina kupoteza muda. Tukidelay tutampoteza. Mama yake Nuru alipiga magoti akilia mbele ya daktari. Dokta, nitazame kama naweza nikamsaidia mtoto wangu. Tafadhali dokta, nitazameni kama nafaa. Toeni figo yangu moja, mpeni mwanangu. Dokta akatikisa kichwa kukubali. Akamwashiria yule mama amfuate ndani. Basi yule mama alimfuata dokta ndani, mimi nikiwa pale nje. Nikawa nasubiri kusikia kinachoendelea. Baada ya muda, mama alitoka mle ndani akiwa bado analia vile vile. Ikabidi mimi nimsogelee, huku nikiwa najua kabisa hapendi kuongeleshwa na mimi. Lakini nilimuuliza tu mama, kwani kuna changamoto gani mama? Mbona bado unalia? Imekuwaje kuhusu mpango wako uliousema? Ndipo mama yake Nuru aliamua tu kusema kama anaanua ngoma juani. Hali ya mwanangu Nuru ni mbaya sana. Daktari amenipima, lakini anasema hatuendani. Damu yangu na vinasaba kati yangu na vyake yeye haviendani. Mama yake Nuru alizungumza maneno haya huku akiwa analia. Nikawa nambembeleza, lakini nikiwa na uchungu mkubwa moyoni kwamba kwa hali aliyoisema daktari ambayo inamuandama Nuru,
maana tunaweza kumpoteza muda wowote ule. Sasa nitafanya nini? Maswali yalikuwa mengi sana kwangu na kwa wote tuliokuwepo pale. Basi baada ya muda mama yake Nuru ni kama alikuwa ameshtuka hivi kutoka kwenye kulia, akaamua kufuta machozi kama kuna kitu alikuwa amekikumbuka kwa haraka. Nikaona tu anakimbia haraka tu anaelekea nje ya hospitali ile na kisha akapotelea huko. Nikawa najiuliza ameenda wapi au anaelekea wapi. Kumbe bwana, mama yake Nuru alikuwa ametoka pale hospitali baada ya kumkumbuka Rashidi, yule mpenzi wake na Nuru ambaye ni tajiri. Kijiji kizima kilikuwa kinamfahamu kwamba ni tajiri. Kwa hiyo sasa kilichotokea, mama Nuru alikuwa amekimbia moja kwa moja kuelekea kwa Rashidi ili akamuelezee tatizo hilo. Alipofika kwa Rashidi, alimshika miguu Rashidi kwa unyenyekevu, akamwambia Rashidi, "Rashidi mwanangu, wewe ndiye unayempenda mwanangu Nuru. Umekuwa naye siku zote na mmekuwa pamoja katika furaha yenu, na ni mtu mwenye pesa. Tafadhali naomba ujitolee figo moja umuokoe mkeo mtarajiwa. Anahitaji figo moja ili aweze kuishi. Masaa 48 tu yamebakia kwa mujibu wa daktari anasema. Mwanangu, naomba unisaidie." Hapo ndipo ilipojulikana kuwa noti hazinunui ujasiri wala upendo wa kweli. Rashid aliingiwa na hofu, lakini pia alionekana kutopenda jambo lile, maana uso wake ulitahamaki. Ghafla akamsukuma mama yake Nuru kwa mbali, akamweka. Akaanza kwa kuzungumza maneno ya visingizio na vijisababu. "Mama, wewe unadhani kutoa kiungo mchezo wewe? Mimi ni mfanyabiashara mkubwa, nahitaji kuwa na afya njema kabisa ili nifanye kazi zangu. Sasa nikipasuliwa kiungo nitasimamiaje biashara zangu? Alafu mzazi wangu mimi amenikataza kabisa kufanya upasuaji huo. Kama hilo ndilo lilokuleta, ondoka. Nina haraka zangu, naenda kusimamia biashara zangu Dar es Salaam. Samahani mama, achana na mimi." Allah! Rashidi hakufanya lolote, hakutoa msaada wowote. Licha ya kuwa na pesa, licha ya kutumainiwa, lakini hakuna msaada aliyoutoa zaidi ya kutoa maneno ya kashfa na kejeli. Mwisho alipanda gari lake la kifahari na kutokomea, akimwacha mama Nuru akizidi kulalamika na kujaribu kuomba, lakini haikuwezekana. Wakati huo alikuwa pia amemwacha mpenzi wake Nuru hospitali akipumulia mashine, huku siku zake zikionekana kuhesabiwa, ambazo kwa sasa ni chini ya saa 48 tu. Sasa kwa upande wangu mimi, baada ya kusikia juu ya mkasa uliotokea, nikajishauri sana. Nikasema kama Rashid amekataa, Rashid ameshaonyesha kwamba hana nia na hawezi kusaidia wala kuokoa jahazi hili, nini kifuatacho? Nikajitoa kidogo pale hospitali. Nilikaa pembeni kidogo ya jengo la hospitali. Nikajishauri sana pale, nifanye nini, nimsaidieje Nuru, na kwa vile nampenda nichukue maamuzi gani? Basi wakati niko na tafakari pale, mshikaji wangu wa maskani ambaye anaitwa Idi alikuwa amekuja na alinifuata pale ambapo nilikuwepo. Akanitazama akasema, wewe Kasimu, wewe unalia nini sasa? Na kuona kama una masikitiko unalia. Yule mwanamke alikutukana na kukuambia kwamba unanuka jasho. Sasa unaumia nini? Na Kasimu, Rashid amemkimbia demu wake kisa ameambiwa kutoa figo. Sasa ndio ujue kwamba pesa haziwezi kununua uhai, na wajue kabisa thamani ya mtu sio pesa. Kwa ajili ya funzo lao, acha afe tu, wacha afe, na ajue mwenyewe ya kwamba tajiri hawezi kununua uhai wa mtu, wala pesa haiwezi kununua mapenzi ya kweli. Ndio uelewe sasa. Sasa wewe unalialia tu ndugu yangu, unaniaibisha bwana. Wewe una wazimu nini? Nilinyanyuka nikamwangalia Idi machoni, kisha nikamwambia, Idi, mapenzi ya kweli hayana kisasi, hayalipiziwi kisasi.
Nikisema nimwache afe kwa sababu alinitukana, nitakuwa si tofauti na Rashid. Sasa mimi natakiwa kuwa na utofauti kwa sababu nina mapenzi ya kweli. Kama mimi nina afya njema, siwezi kuwa na furaha na afya yangu njema kumuona mwanamke ninayempenda akipata shida na kutaabika kitandani na hata kusikia kwamba anafariki dunia, kisa sababu ambayo huenda iko ndani ya uwezo wangu. Sasa mimi nimejishauri na nimeshapata jibu ya kwamba naweza kutoa sehemu ya mwili wangu ili yeye aishi. Kwa hiyo ninafikiria jambo hapa. Wewe usiniambie kwamba unataka kutoa figo. Kasim, utaniudhi sana. Huwezi kutoa figo kwa ajili ya mwanamke wa namna hii. Come on Kasim, hivi wewe una akili kweli wewe? Idi alinishika bega kwa nguvu wakati anazungumza maneno hayo. Kutoa figo sio mchezo wa watoto kaka, kwamba labda unaweza ukatoa makopo ukachanganya na udongo ukapata ugali ukacheza michezo ya watoto. Kaka, unacheza na afya yako. Hebu imagine unatobolewa tumbo, unakatwa nyama. Wakati hayo yanafanyika, hatari sana kwa maisha yako. Si ajabu wakati unafanyiwa hili ukafa pia. Pengine usirudi katika afya yako ile ile. Na maisha haya kaka hayana spare, kwamba labda pengine unaweza ukachukua maisha mengine kutoka sehemu nyingine ukaja kupachika. Maumivu ya kupasuliwa na kutolewa kiungo kaka, wewe asikie tu. Usiniambie hii habari, unajitoa ufahamu kaka. Wewe unakuwa mtu wa kujitoa muhanga kwa mtu asiyekutambua kabisa, asiyekupenda. Wewe mbona mtu wa ajabu sana wewe. Acha nikatwe nyama Idi, wala sina cha kupoteza. Acha Nuru aone kwamba yule jamaa aliyemdharau yule aliyekuwa akimchukulia poa, leo hii anajitoa kwa ajili yake, na leo hii ndio anayekuwa msaada wa maisha yake. Atajuaje kama nampenda? Hii kwangu ni hatua kubwa sana ya kumuonyesha kwamba nampenda kwa ukweli. Nipo tayari kwa ajili ya hilo. Idi, usinizuie na achana na mimi. Nimeshaamua na sitaki yoyote anizuie. Basi baada ya kushauriana na Idi alishika kichwa akinisikitikia. Wakati huo mimi nilikuwa nimeshaondoka pale nikitembea haraka mpaka chumba cha daktari. Nilipofika pale nikamueleza daktari nia yangu. Daktari akanipongeza sana kwa hatua hiyo, na baada ya kunifanyia vipimo vyangu vikafanana kabisa na vya Nuru. Nikaingizwa chumba cha upasuaji, nikafanyiwa upasuaji wa figo yangu moja ikatolewa na kumpa Nuru. Basi hali haikuwa nzuri kwangu. Niliuguza jeraha la upasuaji, nikakaa kama mtu ambaye anauguza kidonda chake kwa takriban miezi 6. Basi baada ya hiyo miezi 6 ya operation, nilikuwa bado nina udhaifu hivi. Siwezi tena kubeba mizigo mizito sokoni kwa sababu nguvu zangu zilikuwa zimekwisha kabisa, na nilikuwa nikifanya kazi kidogo tu nachoka sana. Hivyo baadhi ya vitu nilishindwa kabisa kuvifanya. Wakati huo Nuru yeye alikuwa amepona kabisa na alizidi kuwa mrembo zaidi, ni kama alizidi kupendeza kweli. Wakati hayo yanaendelea, nilipata taarifa kwamba Rashid amerudi tena kwa Nuru. Pesa zake zimefanya asamehewe mapema tu, licha ya kukataa kufanyiwa upasuaji na kutolewa kiungo ili amuokoe Nuru. Lakini Rashid amerudi tena safari hii, amesamehewa na mahusiano yao yanaendelea. Mama yake Nuru na Nuru mwenyewe wakaanza tena kunigeuka. Mwanzo walionekana baada ya lile tukio la upasuaji ni kama walinionea huruma, lakini baada ya muda Rashid alipokuja kuomba msamaha na kuhonga fedha, walikubaliana naye na wakaanza kunigeuka mimi. Siku moja nilipokuwa nimeenda nyumbani kwao, walinitimua kama mbwa. Niliondoka japo nilikuwa na uchungu sana. Nilijiona kama nina haki vile kwa Nuru kutokana kwamba anatembea na kiungo changu. Basi nikawa naumia sana ninapoona kila wakati ninapojaribu kujisogeza wao walikuwa wanitaki. Siku moja nakumbuka nilikuwa nimewafuata kwenye jumba la kifahari pale la Rashid. Nilienda kwa lengo la kuwauliza kwa nini wananitenga. Wameshindwa kufahamu hata wema wangu kidogo. Nakumbuka Rashid alinipiga sana tena kwa dharau. Akiwa anafanya hivyo, Nuru alikuwa amesimama tu na kusema maneno mabaya sana yaliyoniingia mwilini kama sumu. Kasim,
Unafikiri hiyo figo yako inalipa kodi ya nyumba? Unafikiri utakula hiyo figo yako sasa? Au unafikiri mimi nitakaa na kilema maskini usiyeweza hata kununua nguo mpya? Ulijitolea mwenyewe kwa ushamba wako wewe. Get out of our sight. Achana na sisi. We mshamba tu. Basi niliondolewa na kutolewa nje moja kwa moja na walinzi wa Rashidi na kutupwa kwenye vumbi nje ya geti huku akiniacha nikilia kwa maumivu ya mshono, na moyo wangu ulikuwa umevunjika kwa kweli. Sikujisikia vizuri kabisa. Mshikaji wangu Idi, baada ya kupata taarifa za mimi kupigwa na kunyanyaswa, na kwa kuwa mbali sana, Idi alikuwa akinifuatilia kwa ukaribu kwa sababu ni jamaa yangu. Pamoja na yote, Idi ni jamaa yangu sana. Kwa hiyo hatua zangu zote alikuwa karibu. Hata baadhi ya maamuzi yangu Idi alikuwa anasikitika sana, kwa sababu nilikuwa naamua tu vile ninavyotaka licha ya Idi kunishauri, lakini mimi nilikuwa tunajiamlia mambo yangu. Hata kwenye ile tukio, kumbe Idi alikuwa ananifuatilia, alikuwa nje ya ile nyumba. Wakati mimi napigwa kule ndani na Rashidi mpaka natolewa nje na walinzi, Idi hakuwa mbali sana. Wakati nimerushwa pale kwenye vumbi, Idi alinikimbilia pale, akaninyanyua kwenye vumbi lile na kunifuta vumbi, kisha akawa anasema, nilikwambia Kasim, umempa sehemu ya uhai wako, lakini amekutupa kisa minoti. Basi Idi akawa amenitoa pale na kunikokota taratibu, akawa ananipeleka nyumbani. Kwa kweli nilihisi maumivu makali sana kila nikimfikiria Nuru. Kwa nini ananifanyia haya? Moyo wangu ulikuwa na ganzi. Maumivu yalikuwa ni makubwa. Baada ya tukio lile la kutolewa nje ya geti la nyumba ya Rashidi, niliishi miezi 5 kama jehanamu hivi hapa duniani. Nilikonda mpaka mifupa ya mbavu ikaanza kuonekana. Mshono wa operation ulikuwa unanichoma kila mara upepo wa baridi ulipokuwa ukipita. Sikuwa na pesa ya dawa, sikuwa na chakula cha kueleweka, na kibaya zaidi, moyo wangu ulikuwa umekufa ganzi kabisa. Mshikaji wangu Idi hakuwahi kuniacha kabisa. Alikuwa ananiletea viazi vya kuchemsha, ugali kutoka maskani kwao. Siku moja akiwa ananipaka mafuta kwenye ule mshono wa tumbo, alinitazama kwa uchungu na kisha akasema, Kasim mwanangu, huyu Nuru huyu na Rashidi unaambiwa kwa mjini wanatesa mwanangu. Wanakula bata kwenye mabaa makubwa makubwa. Wanachopitia wao kama furaha, kwako ni mateso kaka, kwa sababu wewe ndio unayewezesha furaha zao ujue. Kwa sababu leo hii Nuru asingefurahia hayo maisha. Mateso unayoyapata wewe sasa hivi, unauguza jeraha, una maumivu ya moyo, lakini Nuru mwenzio huko anatesa tu. Anakula anavyotaka, anafanya anavyotaka. Lakini sikiliza mwanangu, Mungu amtupagi mtu aliyetenda wema bila ubaya. Siku yako inakuja mzee. Wewe amini hilo. Nilimwangalia Idi, nikashtuka kidogo, kisha nikamwambia kwa sauti ya kukatakata hivi, Idi, mimi sitaki kisasi cha damu, wala sijabeba kinyongo moyoni mwangu, na sina visasi vya kulipa. Lakini nataka tu siku moja Nuru aje kujua na aione heshima kwangu, na aelewe kwamba heshima ya mwanaume haipimwi kwa pochi bali kwa utu wake. Hilo tu ndo nataka lifahamike kwa Nuru. Wala sina lengo baya la kutaka labda yamkute mazito au alipwe mabaya na nini, hapana. Mimi nataka tu aelewe hicho kitu. Basi siku moja nikiwa nimekaa ufukweni mwa bahari kule Mtwara nikitazama mawimbi, alitokea mzee mmoja wa rika la baba yangu. Mzee huyu alikuwa anaitwa Mzee Hamisi. Mzee Hamisi alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa wa mizigo ya bandarini pale kutoka Dar es Salaam, ambaye huyu alikuja Mtwara kukagua miradi yake. Mzee Hamisi aliniona nikichechemea, hata mpaka napoenda kukaa pale nikishikilia tumbo langu kwa maumivu mara kwa mara. Alinifuata pale, akakaa pembeni yangu kwenye mchanga, kisha akazungumza. Kijana, alisema kwa sauti ya utulivu, mbona una maumivu makubwa hivyo mwilini na rohoni? Kuna nini kimekusibu? Sikuwa na cha kuficha. Nilimsimulia Mzee Hamisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, jinsi nilivyompenda Nuru, jinsi nilivyotoa figo yangu moja ili aweze kuishi, na jinsi alivyonigeuka.
akiwa na Rashidi waliporudi na kuendelea na mapenzi yao kisa pesa, na kuamua kunitupa na kunitelekeza kama mbwa, matusi, kejeli, dharau. Mzee Hamisi alikaa kimya muda wote huo, alikuwa ananisikiliza tu, na hata baada ya kumaliza ile story alikaa kwa dakika kadhaa kimya tu. Nilipomtazama vizuri machoni Mzee Hamisi, inaonekana kama story ilimchukua sana, machozi yalikuwa kimlengalenga. Baada ya sekunde kadhaa akanishika mkono akasema, Kasim, duniani kuna watu na viumbe wenye sura za watu. Wewe inaonyesha kabisa umekutana na watu wenye sura za watu. Binafsi umeonyesha moyo mzuri na wakishujaa ambao wanaume wachache sana wanaweza kuwa nao. Kutoa figo miaka hii sio kitu rahisi. Yaani hiyo ni kujitoa muhanga. Nusu maisha uwe nayo, nusu maisha awe nayo. Sio kazi ndogo. Mimi sina mtoto wa kiume na Mungu amenibariki na mali nyingi sana. Kuanzia leo wewe sio msukuma mikokoteni tena. Utakwenda na mimi Dar es Salaam, utatibiwa vizuri na nitakufundisha biashara zangu zote. Kuanzia sasa nitakuchukua kwa ajili ya hayo. Unasemaje? Mwanangu, huo ndo ukawa mwanzo wa ukurasa mpya kabisa. Mzee Hamisi hakutania kabisa. Alizungumza ukweli kwa sababu matendo yalianza. Mzee Hamisi alinichukua na kunipeleka hospitali kubwa za kibinafsi, ambapo huko nilipata matibabu ya kueleweka ya mshono wangu, nikapewa lishe bora. Mwili wangu ulirudi ukawa na afya tele na muonekano wa tofauti kabisa. Mzee Hamisi akanikabidhi usimamizi wa kampuni yake ya usafirishaji na uagizaji wa magari. Nilijifunza biashara kwa kasi ya ajabu na kwa uchu na uchungu. Nilivaa suti za gharama, nikaendesha magari ya kifahari, na jina langu likawa kubwa sana kwenye ulimwengu wa biashara. Nikawa sasa nazungumziwa maeneo mbalimbali na nilishakuwa gumzo tayari, kwa sababu mimi ni kijana na watu walinitambua kama mtoto wa mzee yule. Mwisho wa siku kweli mambo yangu yaliendea vizuri sana, biashara zilikuwa zinanyooka, mzee mwenyewe alikubali. Mambo yalienda vizuri sana. Kiukweli nilikuwa napambana nikimsaidia huyu mzee, kwa sababu nilikuwa naona kuna haja ya kufanya hivyo kutokana na namna yeye alivyoniheshimisha, kunitoa chini na kuniinua. Kwa hiyo kazi zake nilikuwa nazifanya kwa nguvu, kwa hali na mali. Na kwanza nilikuwa siamini kama mimi ndio huyu leo ambaye naendesha magari, navaa ninachotaka, nakula ninachokitaka. Yaani ghafla tu nilijiona nimeshabadilisha maisha yangu. Mwelekeo wa maisha tayari umebadilika. Lakini wakati hayo yanaendelea, sikusahau kabisa nilikotoka. Nilihakikisha kwamba mshikaji wangu Idi na yeye namvuta Dar es Salaam na kumfanya kuwa msimamizi wangu mkuu wa ulinzi wa vifaa. Kwa hiyo alikuja na yeye. Maisha yalikuwa mazuri kwetu. Hata yeye tunashukuru Mungu, mambo yake yalikuwa vizuri sana pia. Wakati maisha yangu yakipanda kutoka class ya chini, umaskini wa kutupwa, kwenda kwenye unafuu wa maisha, hali fulani ya kumudu mahitaji, kule Mtwara mambo yalianza kuharibika vibaya sana kwa Rashidi na Nuru, ambao pesa ziliwaweka pamoja, zilikuwa sababu ya wao kuwa pamoja. Rashidi alikuwa ameingia kwenye biashara za magendo na ukwepaji wa kodi ya serikali kwa kiwango cha juu sana. Utajiri wake umetokana na pesa haramu. Tabia yake ya kuto kulipa kodi na tamaa yake ya fedha ilimfanya achukue mikopo mikubwa ya benki na kuweka nyumba zake rehani. Maduka yake aliyaweka kama dhamana, lakini hali ilibadilika sana. Alishindwa kulipa mikopo yake benki, na miezi kadhaa mbele mamlaka za kodi na benki zilipiga hodi katika mali zake. Kwa kuwa zilikuwa rehani, zilipigwa kufuli, kwa maana zilifungwa. Biashara zote za Rashid zilifungwa kwa sababu kodi alikuwa akidaiwa, benki zilimdai kwa mikopo waliomkopesha. Kwa hiyo walifunga biashara zake. Nyumba yake ya kifahari ilipigwa mnada, magari yake yalitaifishwa, na yeye mwenyewe alikimbia mji ili kukwepa fedhea na kutiwa mikononi mwa polisi. Nuru na mama yake walibaki mtaani wakiwa hawana tena tumaini.
hata sentano hawana. Mambo magumu yamewachachia. Pesa za Rashidi zote ziliyeyuka kama moshi. Hakuna chochote walichosaliwa nacho. Nuru ambaye sasa alikuwa anaishi kwa kutegemea ile figo yangu, alianza kupata shida ya matibabu ya kila mwezi kwa sababu hakuwa na pesa za kununulia dawa ili kuwa sawa. Kumbuka ni kama kuna hali ilikuwa inajitokeza ya mwili wake kupitia allergy fulani ya kukataa kile kiungo. Kwa akawa anaishi kwa shida sana. Mara kwenye maduka ya dawa wanaandikiwa vidawa ambavyo havina msaada kabisa. Hali yake ilikuwa mbaya sana. Mwisho Nuru na mama yake nilisikia walihama kabisa Mtwara na kukimbilia nao Dar es Salaam kutafuta maisha, wakiishi kwenye kichumba cha kupanga cha Uswahilini, huku Nuru akifanya kazi ya kuosha vyombo kwenye migahawa ya watu pale mtaani ili apate pesa ya kula pamoja na dawa, kwa sababu ni kweli alikuwa anaumwa, hakuwa sawa. Siku moja nakumbuka kampuni yangu ilikuwa inafanya usaili, interview ya kutafuta wafanyakazi wa usafi na wahudumu wa ofisi zetu, ofisi kuu ambazo zilizopo katikati ya mji. Nilikuwa nimeketi kwenye kochi langu, nilikuwa natazama vioo vikubwa vya jengo langu. Idi alikuwa anaingia na mafaili ya waombaji kazi. Akaniita. Idi akasema, "Kasim." Na anaonekana alikuwa akizungumza huko anatabasamu kwa mbali. Huwezi kuamini nani yupo chini ya korido akiwa anaomba kazi ya kuosha vyombo na kufagia ofisi zetu. "Nani huyo Idi?" nilimuuliza. Idi akanikabidhi kitambulisho na fomu za maombi. Jina lilokuwepo pale lilikuwa ni Nuru. Moyo wangu ulipiga kwa nguvu kidogo, lakini safari hii haikuwa kwa maumivu bali kwa kushtushwa na jinsi Mungu anavyopindua meza, anavyofanya juu chini, chini juu. Nikamwambia Idi, "Mlete hapa juu nimuone." Baada ya dakika chache mlango wa ofisi yangu ulifunguliwa. Nuru aliingia akiwa amevaa nguo zilizopauka, amekondeana sana na uso wake umejaa dhiki na mateso, njaa tupu. Hakuwa tena yule Nuru mrembo wa dharau aliyekuwa anajidai kwa pesa za Rashidi. Alipoingia hakunitambua kabisa kwa sababu nilikuwa nimevaa suti ya bei mbaya, miwani ya karama na nilikuwa nimekaa kwenye mwanga wa taa za kifahari. "Karibu binti," nilimwambia kwa sauti ya mamlaka. "Unaitwa Nuru, si ndio?" Nuru alipiga magoti kwa hofu. "Ndio bosi, nina shida sana na kazi hii ya usafi. Mama yangu yupo nyumbani anaumwa na mimi mwenyewe natakiwa ninunue dawa za figo kila mwezi na sina uwezo kabisa tena wa kununua. Naomba unisaidie sana nipate kazi hii." Nilinyanyuka kwenye kiti changu taratibu, nilivua miwani yangu, kisha nikatembea mpaka pale alipopiga magoti. Nikaweka mikono yangu mfukoni, nikamwangalia kutoka juu mpaka chini. "Nuru," nilimuita kwa sauti yangu ya zamani. "Hivi ni kweli umesahau sauti hii?" Nuru alinyanyua uso wake na kunitazama. Macho yake alipokutana na ya kwangu, alipigwa na butwaa kweli kweli. Mshtuko mkubwa sana ulimvaa. Alirudi nyuma kidogo ili aweze kunitazama vizuri. Akaweka mikono yake mdomoni, ishara ya kushangaa. Machozi yakaanza kumtiririka kama maji ya bomba. "Kasim." Nuru alitetemeka kama aliyekuwa anaishiwa nguvu au mwenye baridi kali. "Ni wewe Kasim?" Nilimwangalia kwa utulivu, kisha nikafungua kifungo kimoja cha shati yangu na kumuonyesha kidogo ile alama ya mshono kwenye eneo langu la tumbo upande wa kulia. "Ndio Nuru, ni mimi Kasim. Yule mbeba mizigo aliyetukanwa sana na kuambiwa kwamba ananuka jasho. Yule aliyekupa figo yake ili uishi, lakini ukamfukuza kama mbwa ukisema figo yake wala haiwezi kulipa kodi ya nyumba na wala hailiwi. Ni yule. Ni mimi hapa." Nuru alipiga kelele ya uchungu, akaanguka kifudifudi na kushika miguu yangu huku akilia kama kuna msiba. "Kasim, nisamehe sana Kasim, nilikuwa na wazimu. Nilipofushwa na pesa za Rashidi. Mungu wangu, Mungu anatoa adhabu. Kumbe Mungu analipa hapa duniani. Jamani, Rashidi amenikimbia na kunitelekeza baada ya kufilisika. Kasim, tafadhali naomba unisaidie. Nitakuwa mtumishi wako. Nitafanya kazi yoyote hapa ofisini.
Naomba sana Kasim. Idi alinitazama na alitazama tukio lile akiwa amesimama mlangoni, na mimi pia nilimtazama Nuru ambaye alikuwa akivilingisha miguu yake kwangu akilia kwa machozi ya damu. Ofisi yote ilikuwa kimya kabisa. Sauti pekee iliyokuwa inasikika ilikuwa ni vilio vya Nuru tu, aliyekuwa amenikumbatia viatu vyangu vya ngozi akimwaga machozi ya majuto ambayo yaliendelea kulowesha sakafu kwenye chumba kile. Nilimwangalia Idi aliyekuwa amesimama mlangoni. Idi alinikonyeza kisha akasogea karibu na kuninong'oneza masikioni. Kasim mwanangu, huyu mwanamke alikutesa sana. Alikuvua utu wako mbele ya Rashidi. Leo Mungu amemleta mwenyewe miguuni kwako. Mwambie walinzi wamnyanyue na kumtupa nje ya ghorofa hii kama alivyokutupa wewe kule Mtwara. Malipo ni hapa hapa mzee. Huo ni ushauri ambao Idi alikuwa ananipa. Nilikaa kimya kwa sekunde kadhaa nikatafakari. Wakati huo nilikuwa naona moyo wangu unadunda, yani unapiga kwa kasi sana. Mbele yangu nilikuwa namuona hakuwa tena yule Nuru ambaye alikuwa anajivuna na minoti ya Rashidi. Alikuwa ni mwanamke anayepigana na maumivu ya mwili wake, anayehitaji dawa ya kuzuia figo isimtese, kwa sababu kuna hali fulani ambayo mwili wake unakataa hivi figo yangu. Kuna dawa ambazo anatakiwa aendelee kutumia ili mwili wake ukae sawa sawa. Figo isioze wala isikataliwe na mwili wake, ikae sawa sawa. Kama ningemfukuza bila msaada wowote, maana yake ni kwamba figo niliyojitolea mwenyewe kwa maumivu makali ingefia mwilini mwake na yeye pia angekuwa ndo ameondoka hivyo. Basi nilishusha pumzi ndefu sana. Nikapiga magoti taratibu. Nikamshika Nuru mabega yake yaliyokuwa yanatetemeka. Kisha nikamnyanyua kutoka sakafuni. Nuru, nyanyuka. Usipige magoti mbele ya mwanadamu mwenzako. Usifanye hivyo, nilimwambia kwa sauti ya utulivu. Nuru alikuwa anajipangusa machozi kwa mikono yake ambayo imekauka, akiwa ananitazama kwa hofu na kwa aibu isiyo kipimo. Kasim, hata ukinipiga au ukanitemea mate leo, wala sitakulalamikia. Nilikuwa kiumbe cha ajabu sana kwako. Nastahili kufanyiwa hayo. Wewe nifanye tu chochote. Nilimtazama machoni kisha nikamwambia, Nuru, siku ile uliponifukuza kwenye nyumba ya Rashidi na kuniambia kwamba nitoke na nguo zangu zinazonuka jasho, niliumia sana. Nililia kwa sababu nilihisi wema wangu umekuwa ujinga tena. Lakini nilipolala chini kwenye mavumbi pale siku nilipofukuzwa na kutupwa nje ya geti, nilijifunza kitu kimoja tu, kikubwa sana. Usiruhusu ubaya wa mtu mwingine uue wema uliokuwa ndani yako. Baada ya kusema yale maneno, nikapiga hatua mpaka kwenye meza yangu ilipo. Nikachukua kalamu na cheki. Nuru, nikikufukuza leo na kukuacha ufe kwa kukosa dawa, nitakuwa sijatofautiana na Rashidi. Mimi sikukupa figo yangu kwa sababu ulitaka. Nilikupa kwa sababu Mungu alinipa moyo wa kuokoa maisha. Na sitakubali umaskini au chuki viue kile kiungo changu kilichopo mwilini mwako. Na hata ile nia yangu nzuri yote itaonekana si chochote kama nitakutendea ubaya zaidi, kwa sababu tangu mwanzo sikuwa na nia mbaya na wewe. Nilimwandikia Nuru hundi ya fedha kwa ajili ya matibabu yake ya mwaka mzima na mahitaji ya mama yake. Kisha nikaiweka mezani cheki ile pamoja na mkataba wa kazi. Hapa kuna pesa za matibabu yako ya figo kwa mwaka mzima. Pia kuanzia kesho utaanza kazi hapa makao makuu kama mhudumu wa ofisini. Utapata mshahara wa kueleweka unaokuwezesha kulipa kodi na kumhudumia mama yako kwa heshima. Nuru aliposikia vile alipigwa na mshtuko kweli kweli. Hakutegemea kabisa majibu hayo. Aliamini pengine ningemtendea ubaya kweli kweli. Alitazama ile cheki kisha akanitazama mimi, akashindwa kabisa kuzuia hisia zake. Alilia sana. Kelele zilikuwa ni zake tu pale ofisini. Alipiga kelele kweli kweli. Alilia. Sasa nikashindwa kuelewa ni kelele za shukrani au kelele za majuto yake kunikataa. Maana alikuwa akigalagala chini kabisa na kusema, Mungu wangu, Kasim wewe ni mtu wa namna gani? Mbona unanilipa wema kwenye ubaya mkubwa hivi niliyokufanyia? Mimi nilimtazama tu na kisha nikamwambia maneno yangu ya mwisho. Nuru, nenda kafanye kazi. Lakini ukumbuke kitu kimoja. Pesa zinaweza kuja na kuondoka kama upepo tu.
kama ilivyotokea kwa Rashidi, lakini utu na moyo wa kweli hubaki milele. Nenda kamsaidia mama yako. Nuru alichukua ile cheki pamoja na mkataba wa kazi, huku akitetemeka akatoka ofisini kwangu akiwa anajipangusa machozi ya furaha na majuto kwa pamoja. Basi baada ya tukio lile, Idi alibaki amesimama mlangoni akiwa anatikisa kichwa chake kwa mshangao kweli kweli. Alishindwa kunielewa mimi ni mwanaume wa namna gani au binadamu wa namna gani ambaye nalipa uwema hata baada ya ubaya fulani niliofanyiwa. Alitembea taratibu akakaa kwenye kiti mbele ya meza yangu. Akasema, Kasim, tena kwa heshima kubwa, leo hii nimeamini wewe ni mwanaume wa tofauti sana. Ungekuwa mwanaume mwingine au mtu mwingine, ungemkomesha kabisa huyu mwanamke. Sidhani kama ungetenda haya. Yaani umenisurprise ndugu yangu. Kwa kweli una moyo wa tofauti. Nilitabasamu kidogo, nikatazama nje ya dirisha la ghorofa yangu, nikatazama mji wa Dar es Salaam na bahari ya Hindi vile inavyoonekana kutoka kwenye eneo la pale ghorofani. Nilikuwa nayaona vizuri sana baadhi ya maeneo ya ufukweni hivi. Kisha nikamwambia Idi maneno yafuatayo. Idi, kisasi cha kweli si kumtesa aliyekuumiza. Kisasi cha kweli ni kufanikiwa zaidi huku ukiwa umeweka moyo wako ukiwa msafi. Leo hii Nuru anajua thamani ya Kasim, sio kwa sababu nimemkomesha, bali kwa sababu nimeonyesha utofauti kati yangu mimi na Rashid. Miezi michache baadaye, biashara zangu zilishamili, zilizidi kushamili na kukua. Nilipata mwanamke mwema na mwenye hofu ya Mungu ambaye alinipenda kwa jinsi nilivyo bila kujali ulemavu wangu wa kuwa na figo moja, kwa sababu nilimwambia hicho kitu. Akasema wala haina shida, kikubwa upendo na maisha mengine yataendelea. Na kule Mtwara na kote mitaani, historia ilibaki ikimsimulia kijana Kasim, msukuma mikokoteni aliyewahi kutoa nyama sehemu ya mwili wake kuokoa roho ya aliyemdharau, na baadaye akawa mfalme aliyetawala kwa utu na msamaha. Na huo ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri kabisa inayoitwa Moyo Imara. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa, lakini pia unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Lungu TZ, Facebook, Instagram na TikTok. Asante sana. Pamoja sana.